Nachotaka ni waambieni wananchi wa Mtoambu na wananchi wa Monduli. Nanipata? Hivi mwezi ujao naenda kupiga kura kabisa kwenye uchaguzi ambao ni muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote maisha yetu yote. Sasa naenda kumalizana na CCM. Na tunaenda kumalizana na Magufuli. Sawa sawa? Kwa hiyo hakikishe tunaenda kupiga kura kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wajukuu wetu. Hii njaa ya hii miaka mitano na haya manyanyaso ya miaka yote hii tukamalize kazi mwezi ujao. Sawa sawa? Sasa tunataka tumalize huu kandamizaji wa miaka yote hii. Sawa? Na tutafanya hivyo.